Kiongozi wa pande zote mbili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza kocha msaidizi pamoja na upande wa Namungo FC ambaye ni Ngawina akizungumza pia maandalizi yao kuelekea kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mtanange ambao kuna ligi kuu soka Tanzania bara utaenda kupigwa hapo kesho. Utakuwa ni mchezo wa nane katika timu zote mbili, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Namungo FC ambao kwa upande wao wako kunako nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku kwa upande wa Simba wakiwa nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo pande zote mbili zimezungumza maandalizi yao. Kocha kwa niaba ya Namungo FC Ngawina ameweka wazi kwamba tayari wamekwisha kukisoma kikosi cha Simba na kufahamu mapungufu yao pamoja na ubora wao. Hivyo wanajua namna gani ambavyo wataenda kukabiliana nao, licha ya kwamba wameanza vibaya kuna ligi kwa kupoteza michezo mitano kati ya michezo saba ambayo wameweza kuicheza, na wameweza kutoa sare katika michezo miwili. Na hadi sasa hivi Namungo FC kwa upande wao hawajapoteza mchezo hata hawajatoa draw katika mchezo wowote ule hadi sasa. Kwa upande wa Simba wamecheza michezo saba, mitano wameweza kushinda kwa upande wao, mmoja wame draw, lakini wameweza kupoteza mchezo mmoja na pointi zao 16. Hivyo kwa upande wa Simba pia kuna nyota ambao watakosekana, Yusuf Kagoma, brother Kihamza, pia nyota ambao walikosekana katika mchezo ambao uliweza kupita, tunazungumza hivyo. Lakini Jani Chazi ya wa pia naye anakosekana katika huo mchezo wa hapo kesho dhidi ya Namungo FC. Kila mmoja wanaenda kujitahidi kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Simba hawahitaji kuacha gepu kubwa mbele ya mpinzani wao. Hadi sasa wamedondosha alama tano, hivyo bado hawahitaji kuacha pointi nyingi zaidi ambazo zitawaweka katika nafasi mbaya ya kuweza kushindwa kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Namungo FC wapo katika nafasi mbaya, hivyo wanahitaji ushindi ili kujiweka pia katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Utakuwa ni mchezo aina gani? Dakika 90 zitaenda kuamua nani atazichanga karata zake vyema zaidi na kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Tujiuze maoni yako wewe, mtazamo wako kuhusiana na huu mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.